Naibu mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha walimu KNUT Agri Namisi ameitaka serikali kutoa fedha zaidi za ukarabati wa miundo msingi ya shule zilizoathirika. Baadhi ya wazazi wanahofia kuwa mvua bado ni nyingi na kuitaka serikali kutenga fedha za dharura kuwasaidia wazazi walioathirika na mafuriko. Most of the travel ifanyike mchana na shule zote pahali ziliko zikubali ya kwamba watoto wakifika shule at any given time wasiwapanishi watoto, kwa sababu hali vile iko watoto huenda wakadelay kwa barabara. Na mimi nataka kuambia wabunge pahali mlipo ya kwamba mafuriko imemsaidia, tulifungua shule mapema na expect ya kwamba checks za watoto za bursaries zimefika shuleni mapema, ndio head teachers, principals waanze kushughulikia maneno ya wanafunzi. The children are going to school, yes, but I have said that the timing is not correct. The economy of this country, many people are still suffering. People concerned with education, they make degrees that children must go to school. But when you go back to school, teachers have a different take on the same. No child will enter the gates of the school without evidence of payment. So it is something that I want to challenge the Minister of Education. Are you sincere about this? Kwanza kabisa MCS wetu wa Bungoma wamelalia kazi. Right now ungekuwa umehakikisha ya kwamba sile pasares, kwa sababu shule next week zinafunguliwa, hawacha release hizo pesa na hawaonyeshi dalili ya kurelease hizo pesa tayari. Na watoto wanategemea hizo pasares kwa masomo, na tunatarajia ya kwamba wangekuwa hizo pesa zimetolewa tayari na za hizi hazijatolewa. Inamaanisha watoto watakaa nyumbani, itaathiri masomo ya watoto.